Naam, mpenzi mtazamaji wa Mega Tune TV, na kukaribisha sana katika uwanja wa Bashungwa. Leo tunao mtanange mkali kati ya Kayanga pamoja na timu ya kata ya Rugera. Mtanange ni mkali kweli kweli, na ninavyotembea katika viunga hivi ni kipindi cha pili kimeanza. Nipo natembea tembea mtazamaji, kuwa na mimi nimekutana na mshabiki mmoja hapa. Habari yako kijana? Habari yangu nzuri. Majina yako naitwa nani tafadhali? Majina yangu naitwa Abduli. Angalia kamera. Unaitwa Abduli. Bwana Abduli, unauzungumziaje mtanange huu wa Kayanga pamoja na Rugera? Kwa kweli mtanange ni mzuri na mechi imeanza vizuri. Sasa hivi Kayanga ishapata goli moja. Mchezo ni mzuri. Kiufupi unazungumziaje haya mashindano, ukizingatia vijana wanaonyesha ajira, wanaonyesha wanasakata kabumbu kweli kweli, unazungumziaje kuhusu mashindano haya? Cha kwanza kabisa naona Karagwe kwanza tuna vipaji cha kwanza. Vijana wanaonyesha vipaji vyao. Ni vizuri, ni vizuri. Na mtazamaji wa Mega Tune TV, naona mshabiki bada na mdadi. Nikutakie mchezo mwema wa kuangalia mchezo huu. Asante sana. Basi mimi mtazamaji wa Mega Tune TV, mimi ninaendelea na mahojiano. Tunaendelea na mtanange wa ligi ya Bashungwa Karagwe Cup, ambapo vijana wanaendelea kupapatuana hapa katika uwanja wa Bashungwa. Na leo ni timu ya kata ya Kayanga pamoja na kata ya Rugera. Mtanange unaendelea, na kwa sasa Kayanga anaongoza kwa bao moja kwa sifuri. Mtanange ni mzuri sana mtazamaji wa Mega Tune TV. Vijana wanapapatuana wakichuana kutafuta milioni mbili na nusu iliyowekwa na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Karagwe. Mtazamaji, kwa ufupi ni kukumbushe mashindano haya yalianza kutimua vumbi jana tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2021 kwa timu za kata mbalimbali. Hivyo na leo ni mzunguko wa pili, niseme kwa kata ya Kayanga wanaanza kucheza kwa leo. Ya mashabiki mbalimbali. Nimekutana na kijana mmoja. Habari yako bwana? Habari yangu ni nzuri. Majina yako naitwa nani? Naitwa Bahati Tumaini Winston. Naomba angalia kamera, uko live Mega Tune TV. Sawa. Winston, unazungumziaje huu mtanange? Mchezo huu. Naona uko vizuri. Unaona uko vizuri. Ukiangalia kipindi cha kwanza wamecheza, umeonaje timu ya Kayanga na ukikompea na timu ya Rugera? Unaona ni Rugera wanakosea wapi mpaka wakapoteza kwa goli moja kwa kipindi cha kwanza? Rugera wanakuwa wavivu sana wa kufuata mpira, wanakuwa wazembe sana, lakini kwa Kayanga naona ni kama wanajituma kwa sana, ndio maana wanapata goli moja hilo. Asante sana, nashukuru. Anasema ni wazembe sana. Basi mpenzi mtazamaji, endelea kuwa nami katika TV yetu nzuri ya Mega Tune TV. Utakuwa na mimi live Jafetinho himself, kiungo mkabaji mwenye mapafu ya mbwa. Asante sana.